Welcome back, friends. This is Dr. Mayo Lectures, and today we are continuing with the organic evolution. This is session 13. We are continuing with the evidence of organic evolution. Tunaendelea evidence ya saba. In the previous lecture, we discussed about the concept of comparative anatomy, comparative biochemistry, and comparative physiology. So in this session, we are continuing with the evidence from selective breeding. Selective breeding ni kitu gani kwanza lazima tujue hiyo. Selective breeding ni kile kitendo cha kuchagua tunakuwa tuna wanyama na mimea lakini tuna select. So we select some plant, tuna select labda nitabreed. Kubreed ni kama kuzalisha, kupandisha yani. Kwa Kiswahili cha kawaida ni kama kupandisha. Kwa hiyo tukisema selective breeding ya plants ni kama umchukua ng'ombe fulani, umempanda na ng'ombe fulani kuangalia atatokeza species wa aina gani. Au tunaita artificial yani achana na ile ng'ombe anampanda jike anayemtaka yeye, wewe ndo unamchukua ng'ombe dume unampanda na jike unayotaka wewe kulingana na type mbalimbali ili umtokeze ng'ombe wa aina fulani ambayo wewe unaitaka. So in selective breeding, ninachokisema ni kwamba selective breeding is the process in which two individual each with desirable character are bred to obtain one organism with a combination of both desirable character. Kwa hiyo tunakuwa tuna mmoja labda anatoa sana maziwa, mwingine anatoa sana nyama. Tunawa breed ili tupate ng'ombe ambaye atatoa maziwa na nyama. So plant and animal breed is done by human through artificial or selective breeding. Artificial or selective breeding is the process by which plants or animal with desirable characteristics or favorable varieties are allowed to breed. Favorable variations. Kwa hiyo in this process, human being or a farmer, yani yule mkulima, yule mfugaji, anachagua member of species ambao anataka yeye, which saw a favorable variation such as increased size or improved flavor. Kwa huyu mnyama labda anaweza kawa yeye ni mkubwa, anaweza kawa yeye ni mkubwa na pia anaweza kawa highly resistant to diseases au drought. Labda mnyama anaweza kawa resistant to some disease au mmea unaweza kawa unavumilia sana jangwa. So high yield of milk and meat and breed them in order to perpetuate such desirable characteristics. Kwa wanaweza wakawa wana different characteristics, then unawabreed, unawapanda each other. Ukishawapanda each other, unapata characteristics mbalimbali, desirable characteristics ambazo unataka. Kwa kama ukimpanda ng'ombe mwenye nyama kubwa, mwenye nyama nyingi na mwingine mwenye maziwa mengi, unakuja kupata ng'ombe mwenye maziwa mengi na nyama nyingi. Huyo atakuwa ndio offspring. Baada hapo hiyo offspring unamzalisha kizazi na kizazi. So artificial selective breeding may be interbreeding, which is a selective mating between close related individuals, or outbreeding, which is selective mating between different related individuals. So tunaposema hii inaweza kuwa ni inbreeding au inaweza kuwa outbreeding. Inbreeding and outbreeding, they are concept of genetics. Inbreeding unachukua closely related individuals. Closely related individuals, labda unachukua ng'ombe afu ng'ombe unawa close, yani maana yake unampandisha ng'ombe na ng'ombe mwingine, they are closely related individuals. Lakini outbreeding is the selective mating between different related individuals. Different related individuals, kwa mfano kuna baadhi ya ng'ombe ambao tunasema kwamba wale huwa probably wanasemaga inawezekana variety yake imetokana na nyati. So walichukua maana yake maybe gametes kutoka kwa nyati wakambreed nani ng'ombe. So that's the outbreeding, that's not inbreeding. Inbreeding, it is between the closely related individual, and outbreeding, it is between the different related individuals. Now example, a strain of cattle with poor milk production but with quality meat. Unaona, kwa hiyo poor milk production hawezi kuzalisha maziwa lakini ana nyama nzuri. When bred with another strain of cattle with high milk production but poor meat, a species of cattle with high milk yield and quality meat may be produced. Kwa unaona kwamba ng'ombe atakayezaliwa patokana na nyama nyingi na maziwa mengi. Sasa hii ina support vipi evolution? Maana inaonyesha kwamba tayari offspring tuliyompata amekuwa ni new species. So Darwin used selective breeding to support the mechanism of evolution, that species arise naturally from pre-existing species. Kwa hiyo selective breeding inaonyesha kwamba kama wale wanyama wangeweza kubreed wao wenyewe, tungeweza kupata new species from the pre-existing species. Evidence ya nane ni evidence from classification of living things. Evidence from classification of living things. Classification of living things ni kuwa group living organism kwenda kwenye different groups. Now tunapokuwa na classify living organism, unaweza kuona kwamba organism unaokuwa kwenye group moja huwa wanakuwa na features ambazo zinafanana.
So tukianza kwenye kingdom, tunaenda kwenye phylum, all the way to the species. Organism, tunavuzidi kwenda organism wanakuwa na the same characteristics. So similarity of the characteristics in the group C of classification indicates that the organism, they had the similar origin. So the modern classification of living organism is based on the similarity and differences that exist between the Yavaria C natural characteristics. Those organisms that share several characteristics in common are classified under the same group and are believed to have arisen from a common ancestral at some points in the evolutionary history. Kwa organism ambao wanakuwa classified kwenye the same group, probably walitokana na group moja, origin moja. Thus, those organisms that have similar parents, and can interbreed to produce fertile offspring. Wale ambao wana similar parents ambao wanaweza kuinterbreed to produce fertile offspring are classified under the same species. Ndio maana according to genetics, species ni group of organism ambao wanaweza kuinterbreed na wakaproduce fertile offspring. Most characteristics of members of the species are similar. Species unakuta kila species members wote wanakuwa wanafanana tabia. All members of species are believed to have arisen from the common ancestral at some point in the recent past. Kwa members of species moja, probably they are coming from the same origin, from the same origin. Therefore, structural similarities between organisms which form the basic of the natural system of classification suggest the existence of evolutionary process. These similarities and differences between organisms may be explained as the result of progressive adaptation by organism within each taxonomic group to participate in environmental condition over a period of time. So, kama ambavyo unaweza kuona hapo jinsi gani ambavyo inaelezewa kwamba the similarity in organism generally suggests evolution. The similarity between the organisms generally suggests evolution. So, let's finish up with the last evidence. Evidence number 9 is comparative cellology. Unaweza usionaelewa maana cellology nini na maana yake, lakini that is the last evidence. Cellology ni tuna study cellum ni nini. Cellum ni protini ya kwenye blood. Ukiondoa zile blood cell inayobakia inaitwa cellum. So cellology, the study of blood or cellum proteins and proteins zoko kwenye blood. So it has been found that animals that are closely related evolutionarily also have the similar blood proteins. Kwa mfano ukiangalia blood proteins za kwenye human blood labda kwenye sheep blood unaweza kukuta kama zinafanana, yani damu ya binadamu na damu ya nani, ya kondoo. So it has been found that animals the degree of similarity between cellum protein of different animals can be tested by antigen antibody reaction. Kwa hiyo hivyo vitu kuvielewa kwa level yako inaweza kaa ngumu, lakini ukija kusoma level advanced, ukaja kusoma chuo, utaelewa sana antigen antibody reaction ni nini, kwa sababu sisi tunazifanya kabisa in the laboratory. Kwa hiyo tunachukua antibody fulani iliyoko mwilini, tunafanyia reaction fulani outside the body, tunajua okay, the result of this reaction ina indicate kwamba kuna similarity kati ya hapa na hapa, kwa sababu matokeo ya reaction huwa yanafanana. So for example, the similarity of human cellum protein to those of other animals can be tested as follows. Some human cellum is injected into a rabbit. Unachukua serum ya binadamu unaingiza kwa rabbit ambaye ni sungula. So the rabbit respond by producing antibodies against the human cellum protein. Kwa rabbit atatengeneza nini? Antibody. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo kwenye immunity tunasoma kwamba ile damu ya binadamu itakuwa kama foraging body. Ikiwa foraging body, maana yake lazima rabbit atatengeneza antibody to fight with the foreign body. The foreign body is antibodies. So rabbit produce the antibodies to fight with the foreign body. If the rabbit cellum containing anti-human cellum antibodies is mixed with the human cellum, rabbit cellum iliyo containing anti-human cellum antibodies is mixed with the human cellum, a precipitate is formed. Kwa sababu gani? Kutakuwa kuna reaction kati ya ile anti-human cellum antibodies pamoja na nani, na zile antibody ambazo ziko kwenye human blood.
This is due to the reaction between the antibodies of the human cell and proteins ambazo ni antigen. Kule kwenye sungula zina act kama antigen. Antibody and the human cell and proteins. So antibody wa yule sungula wata react na antigens wa human being. So if the same rabbit serum is mixed with the serum from another animal, a precipitate may or may not be formed. Kwa precipitate kitengenezwa, maraki unajua kuna similarity kati ya damu na damu ya binadamu. Isipotengenezwa maraki unajua kuna similarity. The degree of precipitation will give an indication of the degree of similarity between the cell and protein of the animal and those of man. The results of such tests show that our closest blood relatives are the great apes, like the chimpanzee, followed by gorillas, monkey, tusks and lumas. So blood relatives inamaanisha hapo ni wanyama ambao wanafanana na damu na human being ni chimpanzee na hao wengine ambao wamekuwa listed hapo chini. So it also happened that these species share common structural features with man and thus classified under the same order primates. So this is the end of evolution. Kama ambavyo unaweza kuona, this is page 26 of 26. Is the end of organic evolution. Thank you everybody. Let me wish you nice studies, and for any comment you may comment below. You may click the link in the description to join my Telegram group for more discussion and for more session on the biology, chemistry, mathematics and physics. Thank you everybody. Let me wish you nice studies, and I wish you all good performance in your biology examinations, and more especially in the evolution. To do a recap, in evolution we studied about introduction. Then we studied about the theories of origin of life, ambapo tuliangalia kuna special creation, tuliangalia kuna spontaneous generation, kuna cosmosis, kuna biochemical, na ile nyingine nimesahau. Lakini from there tukaangalia factors, tukaangalia theories of organic evolution, tukaangalia Lamarckism, tukaangalia Darwinism na tukaangalia neo Darwinism. Lamarckism tukaangalia mambo ya existence ya structure, tuliangalia use and disuse of body parts, na pia kwenye Lamarckism tukaangalia nini the inheritance of the acquired characteristics. Kwenye Darwinism tukaangalia idea mbalimbali, observation na deduction zilizofanya, tukaangalia na vitu mbalimbali ambavyo Darwin aliviona. Pia tukaangalia neo Darwinism, tukaangalia mambo ya development of webbed ducks, tukaangalia mambo ya development of long neck giraffe kwa kutumia Darwinism na Lamarckism. Baadaye tukaja kudiscuss kuhusu factors ambazo zilipelekea evolution, na mwisho tukadiscuss kuhusu the evidence of organic evolution, ambayo tunamaliza hii na session ya 13. Let me wish you nice studies. Don't forget to subscribe my channel, and if you have any question about biology or chemistry or physics or mathematics in all level, you may contact me in WhatsApp or in Telegram by using the numbers in the description below. Thank you everybody, this is Dr. Mlelwa from Muhimbili University of Health and Allied Science. Thank you.